Mmeshindaje tena? Habari za jioni. Kristo ni Bwana. Naomba muendelee na kusubscribe katika channel yangu na Mungu awabariki. Ni kwa nini ama ni mambo gani ambayo yanachangia ndoa kuwa aikaliki ama aila ule mvutio wa mtu kuweza kuendelea katika ile ndoa? Unapokuwa na mtu katika ndoa na mmefika, umeanza kusikia huyu ni kama tu roommate, ule msikiwa kuwa ni mwanandoa mwenzangu, ni my sweetheart, my darling, unaanza kusikia tu ni mtu ambayo tunakaa kama ndugu tu, watu wanashare tu chumba kimoja, ule msisimuko wa upo, hiyo inachangia ndoa kuisha. Kwa hivyo tumesema mtu katika ndoa lakini anamuona mwenzake kama tu mtu ambaye wanaishi pamoja kama roommate, kama mtu wa kuishi pamoja naye, ule msisimuko umekwisha. Hakuna kitu ambacho ni cha maana sana kinaendelea katikati yenu. Hapo ni haraka sana mtu kusema hapa sipataki tena, naondoka. Kitu kingine ni wakati tendo la ndoa laisha ama alipo, ule utamu wa kulala pamoja katika kitanda chenu na kutimiza haja za mwili wenu emotionally, katika kusikia ya kwamba mna mwingiano. Ukimuona mwenzako unasikia ladha fulani, ule mwingiano wa mahaba haupo, ambao kwa kizungu tunasema intimacy, au usikii ule mwingiano ukiwepo, waki emotion. Hata mtu yuko mbali bado wamfikiria, fulani nitampikia nini, fulani nitamnunulia zawadi gani, hapa tutafanyaje? Hapo ni haraka sana ku give up na kusema hauna interest tena. Kitu kingine cha tatu, ni wakati mwenzako ana mipango na anapoipanga anaipanga peke yake. Ni haraka sana kusema ya kwamba mipango anayoipanga kama anihusishi, sasa niweze kuishi naye wa nini? Kwa hivyo unapopanga mambo yako katika ndoa, muhusishe mwenzako. Maana ni haraka sana kusema ya kwamba mimi na una huyo na mipango yake na mimi ni kama hajanihusisha. Nambari ya nne, wakati mtu anaenda katika pahali kama tuseme harusi, kanisani, umealikwa mahali, lakini unamwona hataki kwenda na wewe katika ile mipango, hapo ni haraka sana kusema ya kwamba anaenda peke yake. Unaanza kuona ni kama sasa hii kitu haina ladha, maana na mwenzangu hata tuwe na nguo ya kufanana, tuende mahali pale pamoja, lakini kama unamuona mwenzako ule uladha wa kuwa katika hali ya kutaka kutembea nawe ya upo, ni haraka sana mwenzako kuacha na kusema wacha nitafute mahali pengine. Kwa hivyo tafuta solution haraka, muweze kuwa na ule mwingiano wa kuweza kutamani kuwa pamoja, hata sangine kuvalia mavazi yanayofanana. Mambo yale yanachangia kuitwa couple ama kuitwa watu ambao wako katika uhusiano wa umoja. Wakati mwingine mtu ambao unaye nambari ya tano, mtu akona moods. Una mtu katika ndoa lakini yeye ni akona moods. Mwanaume akifika hata kuongeleshi, simu akupigii, ana mambo yake, akifika nyumbani asikia ni kama labda kuhitaji, labda aona yani hakuna kitu cha maana sana unasikia kinaendelea. Mtu akona moods, kama ni mwanamke amenuna, hiyo ni kitu inaweza changia mtu kusema huyu sina ladha na ya kuishi na yeye. Kwa hivyo tafuta njia za sawa za kuweza kurudia katika mood ya utamu wa raha na kufurahia kumpokea mwenzako, kumpenda mwenzako, kumkumbatia mwenzako, kumwambia mwenzako maneno mazuri ili safari iendelee. Kitu cha kwanza ni kujisukumia mazungumzo. Una mwenzako katika ndoa lakini ana ile time ya kusikizana na wewe, msikizane, msikie, muongee pamoja. Yule mtu ana ile time ya wewe kuweza kuongea naye, na unajisukumia maongezi. Unajisukumia kumwambia baba fulani, jamani pale tufanye hivi, mama fulani, baba tufanye. Huyo mtu anaweza kukuchangia kusema nimechoka ninaenda zangu. Kitu kingine ambacho tunasema katika hiyo kujisukumia maongezi, tafuta mbinu za kuweza kujaza
kushare missione pamoja, kushare mambo pamoja, kushare neno la Mungu pamoja, kuomba pamoja na kuwe na active communication ili mambo ya ile ndoa iweze kuwa imesonga mbele. Kitu kingine ni tumesema kuongea akupo tena. Mtu hataki kuongelesha anafika lakini yeye ana shughuli nayo, na katika generation yetu ya simu, yuko katika simu, ana maongea na wewe na unasikia anaongea kule nje akicheka na wenzake, unamuona hapo na time sasa anaenda kuchama marafiki. Hiyo ni kitu inaweza changia ndoa yako kuweza kukatika. Kwa hivyo tafuta wakati wa kuondosha ule mnyamazo, kuongea zaidi na kuweza kutafuta kile ambacho kina makosa ukirekebishe. Kitu kingine ni kuweza kuwa amna ndoto ambao umeketi sini mkasema mwaka kesho, mwaka juzi, mwaka hivi tutafanya hivi, ile project yetu inafika wapi, alafu nyumbani tufanya hivi. Kama hauna ndoto na huyu mwenzako au shei ndoto zako na yeye, anaanza kuona na kapa kufanya nini na huyu mtu anihusishi katika ndoto zake. Kwa hivyo kitu kingine ni lack of support au msupport mwenzako kiakili, kimoyo, au msupport mwenzako. Ni vizuri kumsupport mwenzako, kumuongelesha, kumwambia na kupenda hayo mambo uliyopitia, utaipita tu, labda ni mwalimu jamani hivi, uongee naye muweze kuona akiwa na ile support iko, kumtia moyo. Hiyo ni support na kuweza kuchangia katika mambo ambayo unafaa uchangie. Kitu kingine ni ule uhusiano ambao uko naye na mwenzako uko vipi. Ni uhusiano ambao una commitment ama una commitment. Mtu kuona mimi nasikia kuchoka, maana huyo mtu labda nilikuwa naona tu mtuko pamoja na tusongeshe ndoa, labda tuweke harusi, labda tupeleke mahari, na uone akifanya yale ni haraka sana ku give up na kuenda. Kitu kingine ni namba ya 11 ni huwa hauna interest na ile familia ya kule uliolewa ama kule uliohoa. Hiyo inasababisha mtu kuona ya kwamba au watu wangu wapendi ama watamani ama labda atukai chini tukadiscuss mambo yale. Ninaona tuniweze kuenda, maana hata watu wenu una watu wetu una ladha nao, nami labda sina ladha na watu wa kwenu. Kwa hivyo hiki kitu hakitaweza kuwa kinaweza kuenda mbele. Kwa hivyo lazima uweze kuwa mtu wa kuona huku undugu wa huku uliohoa na huku ulikoolewa, wale watu utafute mbinu za kukaa ukiwazungumzisha kwa karibu. Kitu kingine ni kusikia ya kwamba wewe hauko kipaumbele, wewe sio priority. Kuona mtu akuweka katika mahali ambapo labda alikuweka, hiyo inaweza changia kitu kinaweza changia ambacho utasikia zile feelings zimeshuka, ule moyo umevunjika, auone mambo yakienda vile wataka, na kinaweza kukunja moyo sana, maana au sikii ile priority ukiwa umewekwa pale. Namba 14 ni wakati umetambua mwenzako ana mtu mwingine ama ameanza kuwa na mipango ya kando, inaweza changia mtu kuona uhusiano ule una ladha, maana kile ambacho mlikuwa mnashare anashare na mwingine. Ni haraka kuona ya kwamba aina maana, maana uwepo wake hajajitolea ule uwepo wake kwa vile ulivyokuwa. Ni vizuri ajikate na aweze ni haraka kujikata na kutafuta mbinu zingine na mambo mengine. Kwa hivyo lazima uendelee na kurecommit. Ukiona mambo yanaendelea vile, recommit na uweze kurepeat haraka kabla mambo yaharibike. Kitu kile kingine ni katika mahusiano, kuwa katika uhusiano lakini kuna boredom. Hakuna ile msisimuko, boredom, ataingia hivi tutafanya hivi hiyo ishe. Lazima muwe na wakati wa kwenda nje, mazungumzo ya nje, labda mmeenda mahali out kidogo. Kama mna watoto mnamwachia mtu kidogo ili muweze kujengana tena na kuwa na ule msisimuko. Kwa hivyo boredom inaleta discomfort, inaleta kutokuwa na ile ignition, ule moto unashuka. Kwa hivyo lazima mtafute mbinu za kucheza zile kadi zisikae vile zinakaa kule mambo ya bedroom, muwe mnaweza kuchange hata mambo vile mnayafanya. Kitu kingine ni woga. Woga wa kucommit. Labda umekaa na mtu miaka mitano na unaanza kumuona na labda hiyo miaka nimeona mitano sitaki kucommit na huyu mtu. Huyu mtu anaweza sema acha tu niende, hiyo miaka mitano imenitumia, hakuna haja niwaibu muda mwingine ulio mbele ya hivyo. Kwa hivyo woga
kuoga, yani uoga nimeshinawe miaka 6 miaka 10 hujataka kufanya hivi na vile, mtu anaweza chukua hatua ya kusema sitoweza kuendelea kutoka hapo. Kitu kingine ni wakati maono yenu yako tofauti. Labda huyu mfanya biashara, labda huyu mwingine ni mhubiri, labda huyu ni mwalimu, labda huyu mwingine daktari. Yale zile goals, ama mwingine ako na shift ya usiku, mwingine ako na shift ya mchana. Zile mingiana zitakuwa ziko, zitakuwa zina conflict, zitakuwa zinapigana. Maana hamna vitu ambazo zina mwelekeo mmoja. Kwa hivyo naomba watu wanapotafuta mahusiano, tafuta ambao mistari ambao mnaenda nayo iwe inaweza kukaa, mnakuwa na wakati kwa pamoja, mnakuwa na time mmeitenga kwa ajili ya kuwa pamoja. Kitu kingine ni